Sunday is the graduation. We are fifth batch. Batch that are to be at M Academy. Academy at Community Yellow Achievers. On 10 Mass Day, our project. And today we are celebrating our new graduates. Kama tulivyoambia kwenye biashara yetu, tunahitaji unapoanza uweze kufanikiwa. Hivyo tunakuwa tunatoa mafunzo jinsi gani mtu afanikiwe kwenye biashara hii. Kwa hiyo hawa tuna batch ambao tunafanya mafunzo wiki mbili mbili. Hawa wameanza ndani ya wiki mbili, wamehitimu mafunzo yao leo. Kwa hiyo wamepata vyeti kama ukumbusho kuhusu training ambayo wameipata, lakini pia kwa pamoja tunashare upendo kwa kukata keki pamoja na kupata champagne kwa pamoja. Kwa wageni wetu leo umepata bahati ya kuweza kushiriki tukio hili zuri kabisa. Na pale naona kiongozi wetu Miss Sharon Amalikato yupo na qualifier wetu wa leo. Ningependa wote maqualifier msogee hapa hata anaweza kushika hapo kisu washike ili tuanze kazi yetu ya kuweza kukata keki, kuweza kushiriki upendo na wageni wetu.